Haya, so after that tunaenda kwa deep frying. Deep frying. Okay. All right. So kuna upala. Mshakata hoho zote? Yeah. You guys are fast. Are you always fast like that? No. Miss kwangi mfast hivyo ni mili. Nimeonyesha kama that. Nionyesha kama petrol station. Nimefika wapi? Guza. Naona. Okay. Let me tell guys. Hey, y'all, come look at this. If you don't watch the broccoli. Broccoli. So, ukate hapo. Oh, utashtuka. Stop that. Yeah, man, and tell them how it tastes. Jesus, what did you say? How it tastes. Already. So, already we done there. Kwa sababu broccoli ndani ya maji ya chumvi ni tamu. Labda bute tu niambie. Inatakanga hivyo. Bambai.